ni Msukuma Wetu Media TV online YouTube unakuangalia matukio yetu. Usisahau kusubscribe. Nikiwa katika uwanja wa Sheikh Amri Abed Memorial Stadium. Leo tumefanya ziara na mstahiki meya wa jiji la Arusha katika uwanja huu kuja kuhakikisha kwamba uwanja umekamilika. Ni kuelekea katika nusu finali ya Azam na Coastal Union. Huyu hapa ni mstahiki meya. Nusu finali ya kwanza ya kombe la FA itachezwa kati ya Azam FC na Coastal Union. Na kama mtakumbuka ilikuwa ni mikakati ya jiji la Arusha kutengeneza kitu inaitwa sports tourism. Sasa sports tourism maana yake ndio hii. Kwa maana hii jiji la Arusha tumeanza na tunaenda mbele. Mwezi wa saba finali ya mchezo huu itafanyika ndani pia ya uwanja huu wa Sheikh Amri Abeid Karuta. Na mwezi wa saba pia kutakuwa na finali ya kombe la Sekafa. Nchi za Afrika Mashariki kwa upande wa wanawake watafanyia finali yao hapa. Mwezi wa nane tutakuwa na ule mkutano mkuu wa shirikisho la mpira wa miguu barani Afrika CAF, ambako katika moja ya ratiba zake ni mkutano wa hisani, amina, mchezo wa hisani ambao utafanyika pia ndani ya uwanja huu. Na katika mchezo huu moja wa wachezaji atakuwa ni rais wa shirikisho la mpira wa miguu duniani FIFA, Mheshimiwa Gian Infantino atacheza kambumbu hapa. Atacheza pia rais wa shirikisho la soka barani Afrika CAF, Mheshimiwa Patrick Musepe. Na wachezaji wengi walio staafu soka, wachezaji kama kina Jai Jai Okocha kutoka Nigeria, kina Samuel Eto'o kutoka Cameroon, wachezaji kama kina El Hadji Diouf nafikiri kutoka Senegal na kadhalika, wote hao watacheza mechi ya hisani ndani ya uwanja huu. Sasa hii maana yake nini? Hii maana yake ni kwamba pamoja sisi tunafanya sports tourism, lakini sports tourism ina unyanyua uchumi wa mji wetu. Wanapokuja CAF watakuja zaidi ya watu 1000 ndani ya mji huu. Maana hoteli zetu zitapata kazi, wa magari ya watalii watapata kazi, waongoza watalii watapata kazi, na kwa sababu baada ya mashindano wataenda ziara kule Serengeti kwa ajili ya utalii. Lakini mkutano mmoja pia nafikiri utafanyika Serengeti katika line hiyo hiyo. Na ni mkakati wa muda mrefu na mikakati mirefu ya kufufua mambo mbalimbali katika jiji la Arusha. Na mimi niwashukuru sana wananchi wa jiji la Arusha kwa kukubaliana na sisi katika hili. Niwahakikishie kwamba wamechagua viongozi sahihi, ambao kazi ya viongozi ni kutengeneza dira ya maendeleo ya watu wao. Na sisi tumejipanga tutafanya sports tourism hapa mjini, tutafanya conference tourism. Conference tourism ni utalii wa kimikutano, ambako mwaka unaokuja tutakuwa na mkutano wa taasisi inaitwa Esperanto, ambako pia zaidi ya watu 1000 watakuwa ndani ya mji wetu wa Arusha. Lakini 2024 tutakuwa na mkutano wa mamea na wenye viti wa halmashauri zote katika bara la Afrika, mkutano unaoitwa AfriCity, ambaye mara ya mwisho ulifanyika mjini Kisumu wiki moja iliyopita. Utafanyika hapa ule mkutano, tukibahatika kujenga ule ushawishi ambao tumeshaanza, basi tutakuwa na zaidi ya watu 10,000 katika mji wetu. Kwa hiyo mimi niseme wananchi wa jiji la Arusha, tuungane kwa pamoja kuhakikisha hili linafanikiwa. Lakini kwa namna ya kipekee niwashukuru viongozi mbalimbali katika mkoa wetu na wilaya yetu ya Arusha. Nianze kwa kumshukuru Mheshimiwa mkuu wa mkoa, Mheshimiwa John Mongela, alikuwa na sisi katika kuhakikisha kwamba hili linafanikiwa. Lakini Mheshimiwa mkuu wa wilaya Saidi Mtanda, naye niseme anaupiga mwingi sana, tulikuwa naye mwanzo mwisho kwenye kufanya ushawishi wa kuleta finali, nusu finali hii na finali. Lakini na viongozi wengi, baraza langu la madiwani pia nashukuru sana kwa kazi nzuri wanayofanya, kazi ya kuongoza baraza letu. Ninajua kuna watu wanaopotosha wananchi kwa makusudi kwamba jiji la Arusha hamna kinachofanyika. Mimi niwahakikishie kwamba jiji la Arusha tuko vizuri, tumejipanga na tunaipeleka jiji letu mbele. Kwa hiyo niombe tuungane kwa pamoja kuhakikisha Arusha yetu inaenda mbele, kwa sababu Arusha ni jiji la kitalii, na jiji la kitalii lazima iwe na amshamsha ya mambo mengi sana. Tutafanya utalii wa kimichezo, tutafanya utalii wa kimikutano, tutafanya utalii wa kimatibabu, medical tourism, lakini ule utalii mwingine ambao tumeuzoea ambao unaitwa safari tourism, yote katika jiji la Arusha. Na mwisho kabisa, lengo ni kufanya mji wa Arusha kuwa destination, sio transit point. Destination ni mahali watu wanafikia. Tunataka watu wafikie hapa, walale hapa, watumie pesa hapa, wajichanganye na watu wetu, lakini waone mambo mbalimbali yaliyo ndani ya jiji la Arusha, badala ya Arusha kuigeuza kuwa sehemu ya kupitia tu. Niwashukuru sana waandishi wa habari, pia mmetupeleka mbali kuliko ambavyo tumetegemea. Kwa hiyo niseme mzidi kutuunga mkono, bila kusahau wenye uwanja huu, wenye ilani yao,
Chama cha Mapinduzi mkoa wa Arusha. Mwenyekiti Zeleto Steven tunakushukuru, katibu Musa Dadi Matoroka tunamshukuru sana, lakini kijana wetu machachari mchumi Edward unaupiga mwingi asante sana. Ninaomba tuendelee kushirikiana ni wahakikishie Chama cha Mapinduzi ilani yao wameikabidhi mikono salama na tunaitekeleza kwa kwenda mbele. Na huyu hapa ni katibu FA Arusha. Kwa majina naitwa Emmanuel Gabriel Antoni, katibu FA Arusha. Kipekee kabisa mimi napenda nitoe shukrani zangu za dhati sana kwa jiji letu la Arusha pamoja na meya wetu wa jiji hili la Arusha, lakini na serikali pia kwa ujumla, kwa namna ambavyo wameona ni vyema kutusaidia kufanya maboresho ambayo tunayaona kwenye uwanja wetu wa Shamra Bed kuelekea katika michezo yetu ya nusu finali pamoja na finali ya Azam Sports Federation Cup. Kiukweli tunajivunia kama Arusha, tumeona kabisa namna serikali ambayo imekuwa bega kwa bega na sisi kuhakikisha kila jambo linakamilika, kuhakikisha pia mpira ndani ya mkoa wetu wa Arusha unasogea mbele, kwa sababu Arusha pia tusisahau ni mkoa wa kitalii. Kwa hiyo kipekee sana tunaishukuru sana serikali, mstahiki meya, ofisi ya mkuu wa wilaya pamoja na ofisi ya jiji letu la Arusha, lakini zaidi pia kwa wamiliki wa uwanja kwa kukubali kushirikiana na hatimaye mwisho wa siku tumefanikiwa kwa asilimia zaidi ya 100 sasa tuseme, kwa sababu tumepata maboresho ya dressing room za zamani na pia panatengenezwa dressing room mpya za kisasa, na nadhani huko mbeleni kama tumeweza hili, basi na imani wamiliki wa uwanja, jiji na serikali kwa ujumla wanaweza wakatusaidia zaidi, ikiwezekana hata na kubadilisha pichi ambayo tuko nayo sasa hivi, kwa sababu ni ya kipindi kirefu sana, ikafanywa maboresho kupata nyasi za kisasa kabisa. Nikiripoti kutoka viwanja hivi vya Sheikh Amri Abed Memorial Stadium, Bryson Bass. Hii ni Msukuma Wetu Media TV Online, YouTube unakuangalia matukio yetu. Usisahau kusubscribe.